aje? Mr. Speaker, swala langu nauliza kwanza kwa mada ya airport, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kuna vitu muhimu hii nchi tunafaa kuongelelea kuliko hata adali. Na nyinyi wa Kenya mmekuwa tumkifanya makosa na makosa inazidi tu kuwabeba. Before you start blaming the government, blame yourself. Sababu sheria yetu ya Kenya ni kitu muhimu kubwa, Mr. Speaker. Sheria yetu kwetu iko na representative type of government. Bali unachagua mkiongozi anataka kurepresent wapi? Mahali. Si ndio hiyo demokrasia yetu ya Kenya? And it is a presidential democracy. Mr. Speaker, hii Kenya yetu. Baba akishasema kitu na kuanga ni final. Hata hii constitution ambayo mnaongea hapa, si baba alisema Omosh ulisoma constitution? Au kusoma? Baba alisema hiyo constitution iko sawa. Sisi tukakuja tukapiga tick, hiyo constitution iko sawa. Those are the things mungekuwa mnafahamu mnaangalia. Sasa baba amesema Adani iko sawa. Piga pia tu tick. Hakuna kitu kama hiyo. Amesema. Eh. Amesema. Na umesikia akiongea? Na ajaongea kumaanisha he has no issue. Asa pewa yake. He has no issue. So wisdom ambayo Raila Amolo Odinga ako nayo. Wewe bado ni kijana mdogo ambaye ananyonya hapa Jakaranda. Usicompete na hiyo wisdom. Hiyo. Yeye ni muizi. Maana you are wise. Usikompita hiyo wisdom hata kidogo, because the moment unakompita hiyo wisdom, unachimba kaburi yako, tutakuzika karibuni. Baleo kujie uji. So Mr. Speaker, nataka kuambia marafiki zangu ambao you are spoken, you only have a... When you are talking about the airport, when you are confronting or you are airing your view according to the airport issue, please don't call Baba, because Raila has not spoken anything concerning the airport, and you don't think the same way Raila thinks. Please. So Mr. Speaker, unajua binadamu waliundwa tofauti tofauti. Kuna mtu ambaye anaona hapa na kuna mtu ambaye anaona huko. Hapo ni sawa. Sasa mtu kama mimi ambaye nimeshaona huko, nimeshaona akili ya baba. Amenawa. Sasa Mr. Speaker, huyu rafiki yangu anaona tu hapa. Baba anaongeanga kwa maishara. Si lazima atoke akuje aongee na mdomo wake ndiye ameongea. Si nyinyi hapa ndio mlituambia juzi ati alipatiana mbadi. Akapatiana nani? Oparanya. Akapatiana Joe. Akapenda pia Wandai. Kuna wali baba alisema nimepatiana hao watu? Hakuna. Hakuna. The same way. Sasa yeye amesema Dani iko sawa na utamuona mahali. Iko sawa. Iko sawa. Wewe utapiga tu kelele hapa Jakaranda, lakini Dani itapangwa kazi. So Mr. Speaker, I want to say this. Hii Kenya pia lazima tuangalie historia, mandugu zangu. Tumeangalia government, kuna maloans mingi ambazo zimechukuliwa. Sasa swali langu ni hili. Ruto achukue loan ama alisi? Alisi. Atowe. And there is something that you need to understand. There is a difference between buying and leasing. Yes. The government is not selling the airport. The government is leasing the airport. Selling airport, my friend. So you have to differentiate between selling and leasing. Mr. Speaker, kuna vitu zetu mingi hii Kenya. Hata hapa CBD, Mr. Speaker, nataka kukupatia ndugu yangu example mzuri. Hapa CBD tu. Wacha nimalize hii statement na chukue point. Hapa CBD tu. Unaona hizo nyumba zimejengwa hapo CBD? Hakuna plot ya mtu hapo. All those plots are leased 99 years. Wingi wako oro. Hiyo CBD ambayo unaona hapo, hakuna mtu ako na ardhi hapo. All those lands you see with the big buildings, they are leased lands. To foreigners as well. Kuna shamba ya Wahindi hapo, kuna shamba ya Wazungu hapo kwa CBD. Wahindi wa Pangani. Pangani kwa wapi? Pangani kwa Kenya. So nunua si leasing. The only problem that we have, Mr. Speaker, ndugu yangu utaniuliza, ngoja tu nanimalize hii. The only problem that we have is our understanding. Hao watu ambao wanapinga mambo ya leasing, tufungulieni hata contract moja tu, mtuambie what does the contract of this leasing say? Muko tu mnatuambia leasing, but hata sentence moja hiyo leasing hauna. Tulia, una information, ulikuwa unataka information ama? So Mr. Speaker, namaliza. Hata siku na vile inatuma huko. Hata tuongea hiyo za Kenya. I wanted to ask the member on the floor. Oh, Kongo anasumbua. Leasing for 30 years and leasing a government property for 90 years. And selling, differentiate that. Mama tu hapo. Mr. Speaker, the difference tu ni moja. Na amuliza tu leasing.
in terms of 30 and 99 years. Difference ile kwa hapo kwa statement yako ni mwaka tu. Kuna ya 99 na kuna ya 30, but they are both leasing. Hakuna difference. Lakini unaweza renew contract ya kulease kitu. You can renew your contract to tuseme, hii mwaka 30 imeisha, can we come and lease again? Hii mwaka 99 imeisha, can we come and lease again, Mr. Speaker? Katai ni leasing for that year. But the quotation, Mr. Speaker, hapa ndio tuna draw rights. Hakuna vile uta lease an airport after na utupea quotation. Yatajenga nini zetu. Again, the staffing of the same contract wanafanywa na Adani, Mr. Speaker. So, alafu natuambia sisi kama Kenya, tukubali the same leasing. Mr. Speaker, I want to help my friends here, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kusaidia rafiki yangu hapa. Ma vitu mingi zetu nataka kupatia example ya nini ya expressway, Mr. Speaker. Nataka kupatia example ya expressway, Mr. Speaker. Expressway 25 years imejengwa na loan ya na nini na kampuni gani na imanage ya wa China, si ndio? Aya, SDR imejengwa na nini? China. Kampuni gani na manage? Ni China. So Mr. Speaker, kwa kila contract the only problem tuko nayo, it is the type of the contract that we sign. And umesema vizuri hapa wewe mwenyewe kuwa watafanya nini? Kuna vile watasambaratisha wafanyikazi wetu, sio? So those are the things mnafaa kuja kutuambia kuwa hizi contracts zimekuwa sign ndio mbaya. But leasing in itself is not bad. Hata wewe kwenye unaweza kuwa na biashara yako. Unaweza sema chukua hii biashara kwangu kufanya kwa muda fulani kwa hii shamba, baada ya hii muda nitachukua ardhi yangu. Haimaanishi mtu ameenda na ardhi yako. The only problem ujinga utafanya, utaweka bad contract alafu kuwe na bad poor benefits. So that is what is facing us here in this country. The only problem that you have is the nature of the contract of leasing JKIA. But leasing generally is more or less over privatization. Ku privatize sector planning. You privatize a sector, unapatia mtu binafsi, and they run as it grows. Because Mr. Speaker, other JKIA to eat. Imekuwa kiran at a loss, Mr. Speaker. Yeah, from many years in this decade, to government inafanya inatuma pesa hapo, ina run to at a loss. Hey. Ina run to at a loss. Hey. Uhuru alikuja, Mr. Speaker. Swali. So, ulize. Bwana Speaker na Bwana Mbumbu. Usikuje kwa dao wana Kenya. Auliza swali. Ile swali ambayo anauliza ama ambayo ina inform ya kwamba tu huwa tunapoteza kwa Kenya Airways, not airport. Tunaongea kuhusu mambo ya airport asugo wako, kuhusu mambo ya ndege ndugu yangu. So wacha kubela kumeru wa Kenya. Ongea kwa mambo ya ile terminal ambayo inataka kujengwa, si mambo ya Kenya Airways. Sasa Mr. Speaker, wacha Mr. Speaker, hiyo Airways sijui kama ina landingi kwa upepo. Si kwa upepo. Alafu inakuwa Airways. Mambo ya hii ardhi yetu, si mambo ya ndege. Si kama hiyo ndege ina muuliza swali. Sijui kama hiyo ndege ina landingi kwa upepo alafu anashuka. Wacha. Ame landingi kwa airport, Mr. Speaker. Hiyo airport in general, it has infrastructure. Infrastructure ni mahoteli, mandege, ma hospitality, na hiyo wote ni za airport. Sasa hata hiyo ndege, ni mambo ya nini? Ya airport. Because Mr. Speaker, hata hawa wadani, wanataka kusupanua airport. Ndio? Kwa sababu ya nature ya kiwanja tuko nayo. Mr. Speaker, acha niwache hiyo siasa ya Dani. Ule mtu anapinga, ni haki yake ya kupinga, na ule mtu ana support pia ni haki yake kufanya nini? Ya kusupport. But na samara nikisema hivi kwa mambo ya Dani. Let the leadership of this country look into the nature of the contract. Ile kwa contract nzuri ambayo ita benefit wa Kenya. Sawa. Unaona? Sawa. Nikikuja kwa mambo ya Gashangwa na William Ruto, Mr. Speaker.